Judith Beatrice Adhiambo. Nilifika hapa kama saa mbili asubuhi na ninamwambianga nifika hapa kila mwezi tarehe mbili. Ili nisaidie na hizi dawa ya ugonjwa ya kifafa. Kwa sababu nikichelewa kama sijameza hiyo dawa kama mwezi inaanza kuwaka. Ninaonanga hiyo shetani ikiwa inangusha mimi chini mpaka nikojoe. Tena nilishachomeka hata kwa moto namna hiyo. Sasa ndio nilikuwa naomba hizo dawa ya kifafa alafu homa ingine imefika alafu inafunga masikio zangu. Na sasa nimefika hapa kwa hospitali nikapata wadaktari wako watu. Kamili. Na mimi nimeondoka West Kolwa location in Kisumu district. Yes. Ulikuja hapa saa ngapi na sasa utafanya namna gani? Fika saa 2 asubuhi. Sasa nilikuwa napiga tu kona nirudi kwa nyumba vile hawa daktari wako. Sasa moyo wangu umeanza kutetemeka vile hii kifafa ikiona moyo inatetemeka ninangukanga chini mpaka nikojoe. Ndio. Maoni yako kwa wale ambao kwamba wamegoma, utawaambia nini? Sasa siwarudi watusaidie tu kwa neema ya Mungu. Vile hao Baraka Hospital walikuwa wanatusaidia vyema hata wachelewi. Ndio. Yusi Dani liweka mimi hata nilisi kanisani ya Mungu hospitali huko Baraka Hospital. Sasa juzi ndio nirudi hapa kama madhe yangu aliaga dunia. Ndio. Pole. Apole sana. Wala.